Costco Mall ni website mpya ya kuweza kupata pesa kupitia simu yako au kwa njia hii ya mtandao. Kwa nitakwenda kuonyesha jinsi ya kuweza kutengeneza free account kabisa katika website hii. Sehemu hii ya kwanza utajaza email yako na hatua inayofuata utaweza kuweka login password zako. Baada ya hapo utatengeneza security password, invitation code na kuja automatic, then utaklik neno ili hapa sign up. Utakuwa umekamilisha kufanya usajili katika website yetu hii mpya ya leo. Mimi nitakwenda kusign in, then nitakuonyesha jinsi gani ya kupata pesa katika website hii. Utakapoweza kulogin ndani, muonekano wa ndani wa website hii upo namna hii. VIP1 cost ni USDT 39, recharge ni USDT 9 na daily income USDT 1.7. VIP2 cost ni USDT 79, recharge ni USDT 49, daily income USDT 9.4 na VIP3 USDT 199, recharge ni USDT 169, daily income USDT 34. VIP4 na VIP zingine kama jinsi inavyoonekana hapo. Kwa hiyo utakuja katika sehemu hii ya VIP ili uweze kuchagua VIP, na kama VIP1 daily task ni 1, VIP2 daily task ni 1, kwa kila VIP daily task ni 1. After that utarudi katika sehemu hii ya home, utaklik neno deposit. Baada ya kuklik neno deposit au recharge, utaweza kuiona hii address hapa. Unachotakiwa kufanya ni kuikopi address hii hapa. Baada ya kuikopi, naenda kwenye wallet yako, tuma USDT zako katika address hii, then utarudi kwenye platform hapa, utaklik neno recharge complete. Utakuwa umekamilisha kufanya recharge katika platform yetu hii ya leo, na baada ya hapo utaenda moja kwa moja kwenye VIP yako ambao umefanyia recharge ili uweze kufanya task na uweze kupata commission. Then utaklik neno go to finish ili uweze kucomplete task yako kama jinsi inavyotakiwa. Na baada ya kukamilisha hilo, ukirudi sehemu hii ya home, utaklik kwenye neno withdraw ili uweze kufanya withdraw ya siku ya leo. Then hapa utajaza amount ya withdraw, hapo utaweka Tron address yako. Baada ya hapo enter security password, then utaklik neno confirm. Kwa hiyo hapa baada ya kuweza kujaza taarifa zako namna hii, utaklik neno confirm na utaweza kuona withdraw succeed. Ndani ya sekunde chache basi utaweza kuipata withdraw yako katika wallet yako. Baada ya kumaliza hilo, utakuja moja kwa moja kwenye sehemu hii ya team. Na kama inavyoonekana payment receive for 1.7 USDT, tayari nimereceive payment yangu. Then sehemu hii ya invitation code utaweza kuona invitation code, utaweza kuona invitation link. Unachotakiwa kufanya ni kuikopi kwanza link yako, na ili uweze kushare na uweze kutengeneza timu yako. Lakini pia vile vile sehemu hii utaweza kuona team size, utaweza kuona team recharge, utaweza kuona team withdraw. Pia kuna new team, kuna first recharge, kuna first withdraw. Lakini pia vile vile kuna team level 1, level 2 na level 3. Katika kila level hapa utakuwa unapata commission. Pia ukija kwenye sehemu hii ya lucky withdraw, kama mtu recharge USDT 88 utaweza kupata lucky withdraw ili uweze kushinda hadi USDT 888. Na ukija katika sehemu hii ya home, pia kuna hii sehemu ya app download ukihitaji kudownload application. Pia kuna sehemu hii ya company profile. Okay, cost the largest membership utaisoma pia. Na hapa nadhani tutakuwa tumekamilisha kufanya review ya website yetu hii ya leo. Usahau kusubscribe na kulike channel ya Feaboy TZ. Karibu na asante.